Na unaona hata nahubiri nashika mike na mkono uone nina pete. Sema pete. Pete. Mimi sina hata cha mchepuko. Mimi sitamani paja la mtu. Kama kuna paja nalotamani ni paja la kuku. Wangapi wanatamani ni mapaja ya kuku? Ukimwona binti akili inakata, unaweza ukajipa ruti ambayo sio yako. Tumewaona vijana wakipanda magari ya Tegeta wakati wanakaa Temeke kwa sababu tu ya kumfuatilia binti wajue anashuka wapi. Maana moyo wako ukimwona binti unachanganyikiwa. Leo tumekuletea dawa ya kukusaidia. Nataka nikwambie hiyo dawa ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Akiingia ndani yako vitu vinabadilika. Sema amen. Tumeona ndoa nyingi zinavunjika. Yes. Mnajifanya vidume mkiingia kwenye ndoa, ndoa zinavunjika. Ndio. Halafu mnarudi mtaani kutafuta dawa za nguvu za kiume. Ndio. Leo kama kuna biashara inayouzika sana ni dawa za nguvu za kiume. Ndio. Yes. Kuna vitu vinaitwa mkongo. Nasikia mtu anauza mkongo. Yes. Mwingine anauza purutu, sijui purutu, sijui kitu gani. Kwa nini? Kwa sababu wanaume wote wanahesabika kwenye kundi la watu wasio na nguvu za kiume. Ashukuriwe Bwana, sisi wenye Yesu tunazo nguvu na nguvu zinabaki. Nikwambia tuhitaji dawa ya nguvu ya kiume. Maana tunaye mwanaume wa wanaume anaitwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wanaoelewa wamshangilia Yesu waseme amen. Usituone hivi ukatuangalia unatucheki unatupandisha. Sema wake na masaje watakuwa wamechanganyikiwa. Tuna akili timamu. Yes. Na wewe unayetuangalia mbali bora hata usogee. Kwa sababu ukituangalia kwa mbali haitasaidia. As long as unasikiliza hizi habari, ujumbe umefika, hatutadaiwa kwa ajili yako. Ndio maana hatuogopi, hatujishtuki. Tunaingia mtaani kila Jumamosi na habari za Yesu Kristo. Wanaompokea wanaona badiliko la maisha. Na wanaokataa wanabaki kwenye viwango vile vile. Wangapi wanaelewa ninachosema wamshangilie Yesu? Haleluya. Yes. Huwezi kuwa hapa. Tuombe na wewe na ubaki una nguvu za kiume. Amen. Yes. Inawezekana hata ninavyozungumza hivi kuna mtu mfukoni ana kitu cha mkongo. Una vumbi. Ndio. Yaani yote hiyo ni kutafuta furaha ya muda mfupi. Sema upone. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Dunia ina mambo mengi ya kuangamiza. Dunia ina vishawishi vingi vya kukuangamiza. Kazi unafanya ngumu, kipato kidogo, matatizo bebe. Ukipata kipato kidogo na chuma uleta anachukua hicho hicho, utatoboa? Utafanikiwa? Vigumu sana. Kima naambia vijana mlioko hapa, ili ufanikiwe kwenye maisha lazima hela yako iwe yako. Sio